Lakini sio wajua mission za kwenda nje ni mission poa kuliko za huku mjini. Sino bana nakwambia we kuja. Sawa tunakuongoja. Tunakuongoja. Time utakuja, tutamit. Tunakuongoja sana. Sawa. Unakuja mimi sijua madem dawafanyia nisikia. Hata kama ni kesho tutaonana, sawa? Bro hata kama ni kesho kwenda makesho ma sawa. Kwanza mimi niko nataka nionane na wewe peke yangu. Hata Masel alikuwa anakutaka lakini mimi sitake to share. Me I don't like sharing. Masel ni wangu. Imetosha, bro. Bro aki ni ashue kitu moja. Ndapigia huyo mzee nimuongeleshe nijaribu venye anaweza mamako afike hapa akiwa safe. Hope mamangu pia atakuwa safe. Kama mama yako atakuwa safe, mama yangu pia atakuwa safe. Kama mama yangu atakuwa safe, mama yako pia atakuwa safe. Sawa, harakisha, hatujakuja hapa kubishana. Harakisha, weka loudspeaker. Bro, nyamaze. Na unacheka. Hello. Rada mzito. Niko fresh. Hope uko fiti chambe. Mimi niko poa manze. Alafu mabizi siku hizi zinaendelea aje? Manze siku hizi deals kwa safi manze, siku hizi tumekulia maana usiki manze hadi kuna mkoro tuko ilikuwa tupeleke Niger. Hivi soon hope utakuwa ready ma. Bro, hebu acha nikwambie. Ni yule madha tulishika. Bana mimi nishajengwa za kwangu na kwambia nafurahia aje hata madenge wamenikemba kila kola hapa nikujibamba. Unaweza kama kuna mizinga ya pesa mingi hapa. Alafu bro kitu naweza kuambia. Huyo mama madhe huyo madhe asiende, asipelekwe na Ija. Mbona? Kitu nilikuwa na plan. Kuna deal imeivana pesa mzuri tutampeleka Ghana lakini kwanza kuja nitakuonesha pale tu. Wewe kuja choche. Alafu ukikamu, kitu tutafanya. Bro nataka tumuingize mpari, alafu kutujibambe kwa bro, ewe ni mtu wa mine wala, siku wa mini kai dili itaibana hivyo haki. Manze, sabu kwa wapi? Tuko kukutu na jibambe, kuja madem ni wengi hata na shindo anapeleka wapi. Madem sita wote bro, na niko na maganji. Apo sawa. We kam bro. Akina kuomba, nakuaminia. Na hiyo mama make sure wasitutoka. Unajua wasee wengine akitutoka akipelekwa pale pengine bro. Itakuwa mbaju huyo. Unajua wasee wataenda kutoboka. Jana Naija, Ghana najua kuna wasee watatobokea fiti. Nilikuwa nataka tumalize kwanza hiyo deal lakini bado itakuwa sawa. We kama wewe ni si bro tushaipiga deal mingi. Si tatujaanza saa hii. Sawa. Madhi yako wapi? Wazee tuko tu na wewe hapa. So kitu utafanya, si unajua pale utampeleka kwa safe la tukimaliza kujibamba, ndakuonesha venye tutaenda na yeye. Alafu sasa tupange venye tutasafirisha next week. Unanigate? Hapo sawa. Na ukuje na yeye. Please usimwache, ukimwacha wanaweza tutoka bro. Sawa, siwezi kubali watu toke bana. Ama unaweza kuja leo na yeye bro walai. Sahi unaweza gani? Nafikiri mazadi nilikuwa nakuchocha. Wewe makoro mazadi nilikuwa mena na boss. Aje sasa unanichocha. Bro tumepiga deal gapi? Acha hizo bana. Nakuaminia sasa imekuwaje sasa umenizi ati unanichocha.
Mgoro alipeleka na bosi asubuhi. Zia meko chemba gani? Hey, aje sasa. Bro anajua uko na madhe. Ni vile tu utaki kumleta. Na kuambia tukuje. Hii deal ni ya pesa mzuri, wacha ni kuambie bro. Na utaregret usipo. Ikifeli utaregret. Hey, no, yani mpaka mi nishapewa deposit, nataka nikubambe nao mpaka hata niko na pesa venye inafaa. Nataka tujibambe kwanza ndo juu nishapewa deposit, alafu uko like ati hata una. Sasa imekuwa aje sasa bro, unajua uko leta bana ni nini bizi, tumepiga ngapi sasa una, ama unadhani naweza kupiga ukora bro? Yo deal yako maze, unajua deal ya Nigeria tulikuwa tushalipa. So hatuwezi katisha yo deal maze. Hata tumalize yo deal kwa wanga. Bro unajua kitu hiko ni nini? Mi natrai kukuambia, mse anaangalianga pali maganji zinatoka mingi. Nakuambia ya Ghana ni kitu imeiva. Webi imagine nishapewa maganji zenye hata siwezi ku. Nishapewa pesa mingi sahi. Na hiyo nikaa kuambiwa ukimleta. Webi imagine bro. Sa unajua maze hata sisi pia si tushalipa man. Huku tumekula mzuri kwanza man. Saa kitu hiko bro, jaribu venye unaeza aki ulete ukuje na yeye. Kikiwezekana kuja na yeye hata eri mi nikose kitu kwanza upate ka uniamini. Hapo ndakuwa na kudangana mzee. Hapo siweziweza kuja kwa club, niko na madenge wako, hata sijui nikupee wote. Nakupea watatu kwanza, hata si wawili, na ukunywe chenye unapenda, ujibambe venye unaeza bro. Venye unaweza. Tuna jua. Hmm. Ewa, vee boss venye aliyana na ya morning mii sijui vile. Sijui aliyana kwa chamba gani. Kitu naweza kuambia, uwe tafuta. Najua, uwezi kuwa unajua. Tuko close na boss ni vile tu saa hii. Sizi kuwa karibu na. Unajua ni kwa nini na kuambia. Juu unajua saa hii uko close na ye. So fanya hivi, uwe jaribu venye unaweza kama na uyo madhe bro. Madenge ata, nisha choka nao nataka kupea madenge. Ama utaki, utaki madenge. Namwana unainsist sana ni kuja na mave. Sindi unakuambia, nataka tu umweke mali tupige sherehe, na tukimaliza next week tunaishia Ghana upa uone venye unapata maganji mzuri bro. Na utanishukuru. Utanishukuru. Bro, umeinsist sana manze. Sio hivyo bro. Unajaribu kumaanisha nataka kuseti ama unajaribu. Si hivyo bro. Ingakuwa ni kukuseti, siwezi kuseti. Kuja tujibambe kwanza, acha mambo mingi. Bro yani bro yani uniamini yani sikia madenge tu venye hadi wanafurahia, nasema wapewe chenye wanapenda. Hadi shani nice, lakini wewe uko like ati yo sijui na oh nini bro. Hatujaifikana yani mpaka uniamini. Nashangaa bwana. Bro, the mission is the king bro. Siwezi leta mbazi wangu bro nifanye. Hello. Hello. Mbona na huyo denge? Kwani haukuji? Siwezi kuja saa hizi, nakuja baadaye nikimaliza mishemishe. Kwani si alisema ya kwamba unakuja? After nimemaliza mishemishe? Saa ngapi hivi? Nilikuwa nataka tuonane. Alikuwa anasema wewe ni mwandi yake. Bado niko kwenye deal zangu saa hizi, siwezi. Na uko wapi? Mimi naweza kujadi mali huko. Ah, sasa hivi niko si necessary. Ya, sasa hivi niko si necessary, lakini maybe. Lakini si sasa hivi siwezi kuja, sasa nitakuwa nakudanganya. Sasa jamu ulikuwa unatudanganya tena nakuja. Ulikuwa unatudanganya. Hebu nisaidie hiyo tenje. Ulikuwa unatudanganya. Sasa una vile pombe zimejaa hapa na uko tu mwanaume mmoja. Bro bana, mademu wananilemea si ukam bana. Mbona unatupa? Kia mademu venye wananiita. Ama tunama nimpatie karupi aongee na yeye. Mbona unatupa? So ulisema ya kwamba nitakuja watatu. Sasa bro, yani unaniangusha mpaka nilikuwa nimekupangia madenge. Sikia venye wananilaumu sasa. Bro, unaona bro, mission is the king bro. Kuliko mademu. Sasa ni ya muhimu bro. Ndio nimekwambia bro, si tunaelekea kwa mission after kujibamba. Mission itaivana mbele ya venye unafikiria sasa. Mimi nimepoeka, karo si tuendeni. Ndio nimekwambia na madenge peke yangu. Mishauri ni ya maana, ni ya maana maige. Hebu ongea na karo, na tulikuwa na karo na sasa unatudibo. Ni aje? Sijui nafanya aje. Ni aje? Mwani, itabidi umejipanga mwana, usikii mwana. Kwa mwana na uwe denge kwanza, madenge wanisumbua, wanasema walewa na kujia. Sasa bro, nafikiri mkona yeye hata. Sasa. Nasema kwa na pesa mingi. Kwa ni ukuji. Subonga na ye.
Kwani ukuji? Nakuja baadaye. Sufanye juu chini ukuja tu sai. Tena mnainsist nikuje, kwani vipi? Huku tuko wengi na mwanaume ni mmoja. Bro, tu yani sasa unataka ni uwae. Ashachoka. Amechoka hata. Ashachoka. Labda baadaye. Unaona baadaye nikija, mnaweza kupumzika labda baadaye nitaja. Wewe tunaongojea tu. Unataka tu. Bona mimi. Jitahidi tu ukuje. Jali tuonyesha picha yako uko na masuli. Eh. Au unapendeza. Aki unapendeza. Lakini sasa. Tunajua kawaida kazi ya kwanza. Hata kama ni kazi. Alafu mapenzi baadaye, siwajua. Sisi hata tutaki kununua pombe, tushanunua pombe. Na pesa yetu. Tunataka tu ukuje. Pombe sio shida, shida ni kuja. Jaribu tu ukuje. Kweli, labda baadaye. Baadaye naweza nikaja. Jaribu tu ukuje. Bro bana, vipi wewe? Wewe ni shangaza, nikuulize. Ni misheni ngapi tumepiga nao alafu mpaka mimi sikia madem sanda wafanyia nini? Na nilikuambia, nikakwambia vizuri. Ulikuwa unadhana kuchocha, si ndio umejiongelesha? Bro ndawafanyia nini? Kuja tupige sherehe bro, niko na yani si ati nini? Jamaa utatuweza sasa huo. Hebu sikia maswali na ulizo wa bro. Saka wawili ndio umekushinda utatuweza. Mishani ya maana bro. Bro. Mabesto wako ni waovyo. Sikia bro, naambiwa na mimi niko na mabesto wa ufala sasa. Hizi ni gani tena? Kwa group, ulikuwa umetupanga kwa group. Hata watakuja mapema, hata tulikuwa tunafikiria sisi ndio tunachelewa. Tunajua bosi. Eh. Najua bro, najua lakini nakwambia naelewa mission is the king lakini bro kitu hiko. Eh? Tunafua bana tukuje tu, tujibambe tukae chini tupige hii busy kiwa kwa na ukuje na mama juu unajua kwa nini nakwambia ukuje naye juu unajua ukimwacha hata itakuwa mbaju hata ujua wase wengine maybe watakutoka so better ukiwa sure pale juu tusikwe tunapiga biz na wengine washatutoka kwa biz unanigeti si ati bro ati nakwambia ukuje na madhe kwa ati na mambo mengine aki babe mimi nishakupenda hata nitakuita babe kwa sababu mimi nishakupenda niliona picha yako na umependeza sana sana kwa tunataka ukuje tujibambe bro skia tu mademo washachizi na wewe sasa ndo do hivi Abro, hapana. Sasa wewe na sisi gani muhimu sana. Sisi ni sisi wewe utapata utalala na wewe. Masi. Bro, utafanya niache peke yangu bwana. Utafanya niache peke yangu. Mimi hata sasa sijui nitafanyaje. Ama turudi. Ama tuongoje, tukuongoje. Unajua basi bro. Unajua basi. Namjua sikatai. Tukuongoje ni saa ngapi basi? Tunaweza kuongoja matukuje hadi kwako. Mnaweza mkaningoja kweli unajua mimi natoka. Sawa, tuacha tukuongoje basi. Acha tukuongoje basi kwa sababu nakutegea mbaya. Aki walai bro, yani hii mimi nataka tuipige. Na mademu ukitaka wako hapa na alafu ukikaa mtupige biz. Ndio nakwambia achana mambo ya Niger. Bro niko na deal natoa pesa mzuri. Kama na bro yani uniamini, vipi mission ngapi tumepiga nawe? Nini? Lakini sawa wajua misheni za kuenda hii ndio misheni poa kuliko za huku mjini. Sino maana nakuambia we kuja. Sawa, tunakuongoja. Tunakuongoja. Time utakuja, tutameet. Tunakuongoja sana. Sawa. Unakuja mimi sijui wa mademba wafanyia nisikia. Hata kama ni kesho tutaonana, sawa? Bro hata kama ni kesho kwenda makesho ma sawa. Kwanza mimi nilikuwa nataka nionane nawe peke yangu. Hata Masi alikuwa anakutaka lakini mimi sitaki to share. Me I don't like sharing. Masi ni wangu. Uni wangu. Ni wangu. Ni wangu.